Hasa upande huu wa huku mnatuletea shida sana. Mimi nishapelekwa mpaka ustawi wa jamii kwa hii mikopo ya wastaafu. Mnachukua, mnaenda kutafuta watoto wa bichi huko, mnawatenga wale mlianza nao maisha na kuja kuchukuliwa mimi na ambwa mimi ndio nilompa pesa mstaafu. Kwa hiyo mama anaenda kunishtaki kwamba nimemtorosha mumewe, nimempeleka kwenye nyumba nyingine. Jamani, tufanye maamuzi ya busara na maamuzi sahihi. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Harun Ali Suleiman, amewataka wastaafu kutumia mafao yao kwa uangalifu mkubwa ili kwenda sambamba na maisha ya sasa na ya baadaye. Ametoa kauli hiyo wakati akifungua mafunzo ya wastaafu watarajiwa wanaolipwa na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF huko Michenzani Mall mjini Zanzibar. Amesema kufanya hivyo kutawasaidia kuendesha vizuri maisha yao kabla na baada ya kumaliza muda wao wa utumishi serikalini. Nataka nitoe nasaha hapa. Baadhi yenu kwa sababu 25 mtakuwa mshastaafu. Mtaanza kuingia tamaa sasa, ndio wakati kuna kugombea siasa. Kama umepata 40 milioni, 50 milioni, zitumie kwa uangalifu mkubwa. Usio kwa sababu nimeitwa jimboni na watu wako tayari kuzipiga hizo. Mimi nakwambieni wako tayari kuzipiga na Zaika tumewaimarisha zaidi huko, tumewasambaza kila mahali na nimefurahi kwamba hapa wapo vile vile. Kwa hivyo wewe makini. Akitoa ushauri kwa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar, Waziri Harun amesema ni vyema kwa ZSSF kutafuta njia ya kuwaingizia kiwango cha fedha kwa wastaafu kupitia miradi mbalimbali wanayoanzisha, kwani fedha wanazozitumia katika miradi hiyo zinatokana na hakiba wanazoweka katika mfuko huo. ZSSF pamoja na jengo kama hili, nyinyi mnafanya investment. Kama kuna uwezekano, nadhani hii kauli haitakiwi. Kila sasa barabara. Nachosipendekeza, kama kuna uwezekano, tafuteni njia. Kwa sababu kwa vile zile pesa zao nanyi mnazifanyia biashara, basi angalau pesa ni fulani mnaingizia katika akiba yao iwasaidie hatima yao huko baadaye. Mnifahamu eh? Na nadhani umeona response yao. Unajua ukipiga makofi wamelipenda lile neno lako. Kiwambia siku 10 hajapiga makofi usistaajabu, naona siku nyingi. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyakazi, mimi nimekuombeni huku jambo hili. Mapema mkurugenzi mwendeshaji wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF Nasr Shabana Amer amesema ZSSF ina matumaini mapya baada ya wastaafu hao kupata mafunzo hayo, wataepukana na utapeli wa mitandaoni ambao umeshika kasi katika jamii, sambamba na kutoa wito kwa watumishi wa umma kufuatilia mafao yao ili kuondokana na usumbufu wakati wa kustaafu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kumekuwa kuna tabia vijana wengi wanajua wazee wanapostaafu. Sasa tumekuwa tunakamata vijana tofauti wanakuja pale ZSSF wanajifanya wao ni maafisa wa ZSSF. Wanapangia mipango mingi wale wastaafu. Ukistaafu utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Na baadhi yao mpaka message wanawatumia. Na sasa ndio wastaafu wengi wanakuwa ile wanaingia kwenye mitego. Sasa tukaona leo hii tuwashirikishe wazee wa Zaeka na TCRI ili sasa kuwapa zile mbinu za kuepuka hawa matapeli. Kwa upande wake, afisa mwandamizi katika kitengo cha ulipaji mafao ZSSF, Hatibu Idi Hatibu na Haiku Mbaga kutoka Benki ya Tanzania wamesema kuna madhumuni ya kuandaa haya mafao, yaani mafunzo haya kwa ajili ya wastaafu watarajiwa, ni kuandaa kisaikolojia ili waweze kutumia mafao yao katika hali nzuri na ili kuondoa hofu katika maisha yale ya ustaafu. Sababu najua mtu anapokuwa anastaafu mara nyingi wanakuwa wanafanya hofu. Na hii hofu inatokana na hali halisi ya maisha ya wale wastaafu ambao wapo mitaani, wanawaona wenzao wanavyoishi. Sasa hali ile kidogo inakuwa inawatia hofu. Na ziko research zimefanywa kama nchi za Nigeria katika mwaka wa 1993, maprofesa pale wamefanya research nyingi wakagundua kwamba wastaafu wengi wanakaribia 80% wanaishi katika maisha ambayo ni magumu kidogo, lakini 20% tu au 10% ndio wanaishi katika maisha mazuri. Hujawahi hata siku moja kufanya biashara hiyo, lazima zile pesa zitapotea, lazima zitapotea. Kwa tunasema uwekeza sehemu unayojua, unayojua fika vizuri sana, jua faida, jua hasara. Kama ni ujue misimu, kwamba kuna msimu labda wa watalii
biashara hii itashuka. Wakitoa shukrani kwa ZSSF wastaafu hao wanasema, ni katika jumla ya wastaafu watarajiwa, na nashukuru kwanza nimepata fursa hii ya kuhudhuria katika kikao hichi muhimu. Nimeita ni kikao muhimu kwa sababu kina lengo ni kumtayarisha mstaafu kinafsi au kisaikolojia kuweza kukabiliana na maisha mapya. Siku zote tunajua kwamba maisha mapya au pala popote kipya siku zote kinakuwa nini? Ni jambo kinatisha kigumu. Kwa hivyo hii seminar ni nzuri mno kwa sababu imetupa mwelekeo vipi mtu anatakiwa kuweza kukabiliana na maisha mapya ambayo ni maisha ya ustaafu. Mimi ni mstaafu mtarajiwa. Kwa kweli mafunzo haya mimi binafsi nimeafurahia sana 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 kwa sababu nimepata kuondoa ile pressure. Nilikuwa sijui nitaanzaje wakati niko uraiani. Nishazoea kila mwezi kupokea pesa, leo hii mimi nitafanya nini? Lakini mafunzo haya yametufanya wengi wao tuondoe ile pressure. Tujiweke tayari, tunajua leo hii tukiondoka tunaanza kujipanga, tunajua tutafanya nini na tutakwendaje, muda wetu tutautumia vipi, uzoefu wetu tutautumia vipi. Lakini tu mimi napenda kusisitiza ZSSF ambao wametufanyia mafunzo haya, kwa vile nguo ya Alhamisi hufuliwa Ijumaa, nguo ya Ijumaa hufuliwa Alhamisi, basi kwa hivyo wasifanye tu kwa wafanyakazi ambao tayari tunataka kustaafu. Wayafanye mafunzo haya kwa wale ambao pia wameanza kuingia kazini. Pale ndo itakuwa muda mzuri na muda muafaka, mtu anajua mimi nimeshaanza kufanya kazi, kwa hiyo nijipange hivi na hivi na hivi, kuliko kusubiri tu kama bado mwaka miaka miwili, kwa kweli mtu anakuwa kashachelewa. Lakini hata hivyo si haba, tumepata mengi kutokana na semina hii. Mafunzo hayo ya staafu watarajiwa ambayo yana lengo la kuwajengea uwezo wa staafu kisaikolojia na kiufundi katika maisha yao na yajayo. Mtazamaji wa Zinjibari TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.